Ilikuwaje? Mnasikia mmepewa lift. Mimi naitwa Joseph Ngilisho, ni mwandishi wa habari. Kwa kweli polisi waache kutudhalilisha. Kitendo cha kusema kwamba tumepewa lift kwa ajili ya kutufikisha kituo cha polisi au mjini si kweli, kwa sababu wengine tumeenda kwenye tukio tuna magari ya kwetu. Sasa hatua ya kuja kusema kwamba walitupa lift wakati wametukamata na kutuweka kwenye magari ya polisi na kutujaza kama dagaa, sasa leo hii wanakuja kutuondoa litupa lift kivipi? Hili swala ni la kutudhalilisha, wanadhalilisha taaluma yetu. Kwa ni swala ambalo linapaswa liangaliwe. Sisi waandishi tumefika kwenye tukio kwa ajili ya kushuhudia misaada au rambirambi iliyokuwa ikitolewa na chama cha walimu, chama cha wamiliki wa shule binafsi. Sasa tumeenda kukava story pale. Sasa hili swala la sisi kufika na kutukamata kama sehemu ya tatizo si sahihi. Kama mdau mganyo na viongozi wengine wa dini walikuwepo huko, tukaletwa kituoni, lakini baada ya kukaa kwa muda mkuu wa OCD alikuwa ametukamata, akatuita waandishi wote tulikuwa tumekamatwa, akatuambia hakutukamata, alikuwa ametukamata bali walikuwa wametupa lifti kwa sababu waliona hatuna magari, kitendo ambacho katika ukweli kilikuwa ni cha udhalilishaji.